Na hivi ndo waliingia hapa Uganda na Rwanda mwa muzi wa katikati ya lamine lamine kutoka Sudan kaya murungoma kwanza wakawa ndo wana saka saka hapa akikimbia taratibu Bardazar wakaingia Waganda kushambulia hapa kusaka saka goli la kwanza bila mafanikio akawajibu katika mazingira mazuri huyo ni Sonko kapaisha ngoma ile taratibu kabisa kapaa pa juu kijana Travis Mtiaba lakini hakujazwa kitu ndani mwisho siku tuweze kumpatia maua yake mlinda mlango Ivan Rahmanyiko kupanda timu ya taifa ya Rwanda muangalie alivyopanda juu vizuri kabisa mchezaji huyu Pascal Iradu, mchezaji huku mradi mwite Richard Okelo lakini mwisho siku mlinda mlango kakai mara tazama tukio jingine hili ambalo aliweza kuingiza mguu wake mchezaji goalkeeper huyo mwite Abdu Magada lakini kwa tafsiri ya mwamuzi katikati ya uwanja ni kwamba hakuwa ameguswa mahali popote mchezaji huyu Elisa Tingimana hapo alidai mkwaju penalty timu ya taifa ya Rwanda lakini mwamuzi Al-Amin Al-Hadi Muhammad kutoka Sudan akasema hafifu sana rahisi sana kuweza kuipeana bado wakawa na kiu wakawa na uchu wa kusaka saka goli hapa Waganda na ikaletwa kubwa kule Kairamba ile chuma ya juu mtamba panya ngome kakwenda nje lakini amecheza kujituma zaidi Yivani mlinda mlango nambari moja wa timu ya Rwanda angalia liletwa safi kabisa dude kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya mchezaji mwite Abbas Cheyune alikuwa amemuona kabisa mlinda mlango Ivan Rahmanyiko lakini mwisho wa siku ngoma mapumziko ikawa ni bila bila hapa Uganda walivyoingia kipindi cha pili makori wakaanzia pale pale walipoachia licha kwamba kwa mashuti ya mbali tazama hapa ngoma ilivyokuwa tazama shuti lake Abbas Cheyune akapangua mlinda mlango mwite Ivan Rahmanyiko lakini mwisho wa siku ngoma ikawekwa kimiani na Abubakar Mayanja ni goli ambalo wengi wanadadisi ni goli ambalo tazungumziwa kwa sana ni goli ambalo Wanyarwanda walikuwa na kwa mchezaji Abubakar Mayanja alikuwa kautea lakini mwisho siku Al-Amin Al-Hadi Muhammad hakukiona kibendera cha mwamuzi wa pili mwite Renove Bizumure kutoka Burundi kikipanda juu na moja kwa moja bao la Uganda likasimama angalia ilianza shughuli ya kusakasaka Kimo Mutebi akaweka Dennis Kisirika akaweka naye pia ikakwenda kwake Abasi Cheyune Cheyune pia akawa amesaidia kabisa akipangua ngoma ile Yivane na mwisho wa siku Abubakar Mayanja dakika 56 kajazwa kitu ndani Uganda ikawa inaongoza 1-0 dhidi ya Rwanda Abubakar Mayanja akajaribu kuingia tena wanaonana vizuri na Bas Cheyune tazama shoti jingine hili akapiga mchezaji Abubakar Mayanja hii hapa ingesimama tungesema kwa mahali na mjadala lakini kwa mara nyingine tena mlinda mlango huyu Ivan Rahmanyiko ambaye anapiga mchezo wake wa nne leo hii moja kwa moja akianzisha mchezo wa tatu lakini anafanya kazi nzuri sana anaipangua ngoma ile na bingi na kwenda nje na mwisho wa siku Lamine Lamine kutoka Sudan akaitamatisha ngarambe hii ikawa kwamba Uganda 1-0